kwa ajili ya kuleta maendeleo ya michezo katika shule ya sekondari Manase. Lakini pia ni washukuru Janjo kwa ajili ya kuleta uwanja katika sekondari ya Manase, sababu imekuwa kubwa na kinakubwa. Kabla ya kuwa na uwanja, bila kuwa na furaha ambayo tunapata sasa hivi katika uwanja huu. Tunashukuru sana watu wa Janjo kwa kuleta pamoja na watu wote ambao wamehusika katika zoezi zima la kuongeza afya kwa watu. Pili, Manase Sekondari ni shule kubwa. Tunapenda kuona vipindi katika shule ya sekondari. Especially na sala ya michezo na hususan basketball. Tunapenda muendelee kuletea michezo hii kwa sababu inawasaidia wanafunzi wetu. Lakini pia inawasaidia wanafunzi kujifunza vitu vingi kutokana na watu mbalimbali wanaokuja katika shule ya Manase. Tunaomba muendelee kuja waletee watoto wetu pia, kwa sababu wanafurahia na vinawasaidia katika maendeleo ya michezo. Pia mwendelee kuwajengea watoto wenu fursa kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Tunaendelea kuwakaribisha kwenye vikundi vya Manase na naamini hiki tunacholeta ni haki ya kuingia mahali popote pale katika hali ya mafanikio, kwa sababu tumeshuhudia tunapata mafanikio mengi kutokana na jambo hili linaloonekana especially uwanja huu. Nawakaribisha sana, msiache kuja, lakini zaidi ya yote muendelee kutuletea vitu ambavyo vitatuletea mafanikio katika maendeleo mazima ya mchezo wa basketball. Niwashukuru na niwaombe.